mapakiti zote kafunga kwenye briefcase. Let's go. Tende. I'm not sure I could. Yamani sana, nafikiri sina haja ya kufuatana na wewe kwa sababu kila kitu naweza. Nitakusaidia nini? Biblia kama unataka kujua utanisaidia nini? Kipo utakachoweza kunisitaweza mambo yote. Kipi? Kama hii. Yeah. Hey. Anaweza kila kitu, lakini hiyo inahitaji mtu wa pili.